Habari mpenzi msikilizaji wangu, karibu kwenye Sauti Hadithi, Kiswahili cha Simulia. Ni msimuliaji wako David Michael Wimbi, na leo nimekuletea hadithi inayokwenda kwa jina la Moto. Ni hadithi ya zamani sana, lakini bado ina mafunzo mpaka leo hii na inakumbusha mambo mengi ya zamani. Kabla hatujaendelea, naomba unionyeshe upendo kwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Waweza kuniambia kuwa umekumbuka nini, unasikiliza kutokea wapi, au ni hadithi gani ya zamani ungependa nikusimulie. Asante, tuendelee. Hapo zamani za kale, watu walikuwa wanakula vyakula vibichi. Kadri miaka ilivyokwenda mbele, watu waligundua moto kwa kupekecha vijiti. Ugunduzi huu uliwasaidia kuanza kuchoma nyama na kupika vyakula. Kadri miaka ilivyosonga mbele, ndivyo maendeleo yalivyopatikana. Badala ya watu kupata moto kwa kupekecha vijiti, waligundua pia njia nyingine. Njia inayotumiwa na watu wengi ni ile ya kutumia vibiriti. Kibiriti kikiwashwa, tunaweza kupata moto wa kupikia kwa kuni, jiko la mafuta ya taa, jiko la mkaa na jiko la gesi. Pia tunatumia kibiriti kwa kuwashia vibatari na kandili. Licha ya kupata moto wa kupikia na mwanga, kibiriti kinaweza kutupatia moto wa kuunguza mabiwi ili kuondoa uchafu katika mazingira tunayoishi. Moto pia unaweza kupatikana kwa njia ya umeme. Katika sehemu za mjini, watu wengi hupika kwa moto unaotokana na umeme. Pia hutumia taa za umeme ili kupata mwanga usiku. Wakati mwingine, kama mtu akikosa kibiriti na hana njia nyingine ya kupata moto, anaweza kutumia lenzi. Lenzi ikielekezwa kwenye mwanga wa jua kwa muda mrefu, basi karatasi itakayowekwa chini ya lenzi hiyo itashika moto. Moto una faida nyingi sana kwa binadamu. Kwanza, unatupa mwanga wakati wa usiku. Katika miji yenye viwanda, moto wa umeme ndio unaotumika katika kuendesha mashine na mitambo mbalimbali. Kama moto usingegunduliwa, maisha ya watu yangekuwa duni. Moto ni mtumishi mzuri kama utatumiwa vyema, lakini unaweza ukawa bwana mbaya kama utatumiwa vibaya. Bila shaka umewahi kusikia ama kuona nyumba au kijiji kinaungua kwa moto. Haya yanaweza kutokea tu tunapokosa kuwa waangalifu kwa matumizi ya moto. Mara nyingi watu hutupa ovyo vipande vya sigara ama vijiti vya kibiriti kwenye moto. Vitu hivi vikitupwa mahali penye karatasi, majani ama nyasi kavu, moto unaweza kutokea na kuteketeza nyumba ama kijiji na hata misitu. Ili kuepukana na hasara kama hizi, rai hutolewa kwamba vipande vya sigara na vijiti visitupwe kabla ya kuvizima. Katika nchi yetu, kuna watu wanaosafisha mashamba kwa kutumia moto. Usafishaji wa mashamba wa namna hii unaweza kusababisha nyumba na mashamba yenye mazao kuungua. Pia, warina asali wengi hupenda kutumia moto kuwafukuza nyuki kwenye mizinga yao. Kitendo hicho kinaua nyuki na kinaweza kusababisha misitu kuungua. Pia, kuna wafugaji wanaopenda kuchoma mapori wakati wa kiangazi. Uchomaji wa mapori huharibu mimea na kuua wanyama ambao wanaishi katika mapori hayo. Ili kuepukana na majanga yanayoweza kuletwa na moto, basi tufuate ushauri tunaopewa na wataalamu wetu wa kilimo, misitu na kadhalika. Moto wa umeme nao unaweza kukuletea hasara nyingi. Kukiwa na hitilafu kwenye nyaya za umeme, nyumba na viwanda vinaweza kuungua. Ili kuepukana na hasara zinazoweza kupatikana kutokana na matumizi mabaya ya moto, inatulazimu kuwa waangalifu.
Hatuna budi kuweka vibiriti mbali na watoto ili wasivichezee. Wakivichezea wanaweza kusababisha moto. Warina asali wafuate njia za kisasa za urinaji kwa kuvaa nguo zinazofunika miili yao ili wasiumwe na nyuki. Wafugaji na wakulima wasichome mapori na mashamba. Pia, tunapotumia vyombo vya umeme, tuhakikishe kuwa havina hitilafu. Tusipofanya hivyo, tutajuta, kwani Waswahili husema, majuto ni mjukuu. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu. Natumai imekukumbusha mbali sana kama uliwahi kuisoma mwanzo, na kama hukuwahi kuisoma, labda pengine hii ndio mara yako ya kwanza, basi kumbuka kuwa ni hadithi ya zamani sana. Naomba uniandikie kuwa umejifunza nini kutoka kwenye hadithi hii. Naomba usisahau kufuatilia hadithi nyingine inayokwenda kwa jina la Gari Moshi la Zamani. Ni wako David Michael Wimbi, na kupenda sana. Mungu akubariki. Kwa heri.